Hatutakuwa na round mbili. Tarehe 9 mkimaliza tarehe 10 tunaanza kuunda serikali. Na wale ambao watakuwa wameanguka, what we want from Mheshimiwa Raila, atuambie kwanza Atakubali ameshindwa. Pili, Hataleta fujo. Tatu, Hatang'oa Reli. Ine, Hataenda kujiapisha. Tano, Hata tafuta handshake ya porojo. Munanielewa? Na sisi tukiingia, tunataka usawa kwa Wakenya wote. Ukiwa hapa na manga, ujivunie kuwa Mkenya kama yule yuko Turukana, kama yule yuko Mandera. One good happy country. Na tukiingia tunataka kuhakikisha kila mwananchi wa Kenya anapewa kadi ya NHIF kupata matibabu wakati inatakikana bila kusumbukana. Kila mtoto wa Kenya atakuwa na nafasi ya kwenda shule na kusoma free and compulsory kutoka nursery mpaka form 4. Wale wanaingia university loan tayari wasome wamalize bila mzigo kwa wazazi wao. Kwa nyinyi wakulima wafugaji, tutahakikisha KMC na taasisi zingine zinashughulika na ufugaji Kenya hii zinafufuliwa ili biashara yenu, ukulima wenu na maisha yenu ipande.